Ukajitambulisha kimajina, unaitwa nani? Majina naitwa Commissioner Dr. William Menge. Mimi ni commissioner katika Migori County Public Service Board. Yes. Leo ni siku nzuri sana ambayo tumeitazama, imeanza siku hii imepangwa vizuri. Na kama wewe ambao unafanya kazi ndani ya serikali ya mheshimiwa Ochiro, labda unaweza kuzungumzia nini kwa ajili ya siku ya leo? Kwanza kabisa napenda kutoa heko zangu kwa governor wetu His Excellency Dr. Ochilo Ayako na msaidizi wake Dr. Joseph Maheri. Kweli kabisa kulingana na zile manifesto ambazo governor wetu aliahidi wana Migori, tukiweza kurate chini ya mwaka mmoja tunaweza tukampa 90%, sababu zote ameweza kufanya vile alivyoahidi, haswa mambo ya hospitali, mambo ya maji, mambo ya scholarships. Na leo hii kuna hii project ya kuanzisha safari za ndege kutoka county ya Migori hadi Nairobi. Hii itakuwa fursa muhimu sana kwa county hii, sababu county hii is the gateway to the Masai Mara, is a gateway to Serengeti in our neighboring country. Kwa hivyo ni fursa kubwa kwa wana Migori kuweza kuendelea kwa mambo ya kusaidia wananchi hapa na pale. Asante sana. Na mzee, umekuwa kwa siasa kwa miaka mingi na ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kufanya uchambuzi wa siasa ni kaeleka zaidi. Labda kwako, kwa miaka ambayo umekuwa nayo kwa ndani ya siasa, unatazama serikali hii kwenda wapi kwa miaka mitano? Miaka ambayo mimi kwa majina naitwa Peter Highway, mimi ni mwakilishi wa Dr. Ochiro Ayako. Mimi ni coordinator katika mji wa Sibani. Tangu tumewahi kupata governor, tujawahi kupata governor kama Ochiro Ayako. Kwa sababu ni mtu ambaye alitujali sisi wa Kuria, hakuweka ukabila kwamba kama tulivyotengwa kipindi cha kwanza. Tumekuwa watumwa wa serikali ya kwanza ambayo ilikuwa kwa serikali ya county. Mpaka ilifikia sisi tukanyang'anywa municipality yetu ambayo tulipewa na marehemu Rais Daniel Torotich Arap Moi. Lakini tunashukuru kwamba wakati Mr. Ochiro Ayako amechukua kama governor, amewahi kurudisha hiyo hiyo municipal council kwa Wakuria, na ni heko kubwa, na amewahi kutambua Wakuria katika serikali yake. Kwa hiyo sisi tunamuombea na tutapiga kura, wataona maajabu 2017 vile Wakuria watapiga kura. Tuko nje 2027. Tutatafuta kura mpaka kwa shetani nyumbani. Asante sana na Mungu awabariki. Tunatazama mheshimiwa hapa ana umri mdogo tu, na miongoni mwa vitu ambayo mheshimiwa Ochiro aliahidi kwamba vijana nitaweza kuwatazama na kuwaweka katika serikali yangu, ameweza kutimiza kwa mheshimiwa hapa. Labda kwa upande wa Wakuria, kama mzee anayetoka katika mji wa Wakuria as a Kuria elder, labda unaweza ukasema nini kwa ajili ya hilo? Mimi nampongeza kwa sababu vijana wengi waliotoka wamepewa mambo ya kazi katika kaunti ya Migori ni vijana. Tuko na vijana, kijana katika wizara ya kilimo. Tuko na kijana katika wizara ya land. Tuko na mama katika ofisi ya mheshimiwa ambaye ndiye mwakilishi, anachukua shida zote na wakilisha kwa mheshimiwa Ochiro Ayako. Na wengine wengi tu, kwa hiyo tunafurahia serikali. Asante sana. Na ndio maana tunasema kwamba 2027 tuko pamoja na tutahakikisha kwamba tumefanya na sisi kumuonyesha kwamba ametutambua sisi kama Wakuria. Asante sana. Asante sana. Labda mheshimiwa, wewe unaweza kupindua jambo lipi kwa ajili ya shughuli ya leo? Mimi naitwa Masafa Daniel Tanzania. Napata kadi ya mwaliko. Nimekuja kusherehekea airport. Tunashukuru sana kuwakilisha watu wa Mwanza, Tanzania wote, kwenda Nairobi tulikuwa tunasumbuka na mabasi. Itakuwa rahisi sana kufika Nairobi sasa. Hatutapanda tena mabasi. Kwa hiyo haya ni maendeleo ya governor. Na Masafa, umekuwepo kwa mboda pale kitulindo kutusaidia tunapovuka, na pia unakuja upande wenu ndugu yetu kabisa. Labda kwa ndugu zetu ambao huwa wanatua hapa upande wa pili, unaweza ukawashauri nini na pia kuweza kuwahimiza nini? Wenyewe waendelee kutumia tu hii airport, waendelee kutumia hapa. Kuna wazungu wanatokaga Nairobi, wanakuja wanatua hapa, wanakuja wanapita boda pale, wanaenda Serengeti, wengine wanaenda Ngorongoro, wengine wanaenda Mwanza.
hawajapata shida yoyote.